Simba and Kopoa. Ochonjo nimemjua. Ochonjo nimemjua counting way back from 2008. Actually nikiingia theater mara kwanza. Mimi nimeingia theater mara kwanza 2008. That's when nimeingia theater mara kwanza. Na hapo ndio tulikutana na Ochonjo. Yeah. So safari imekuwaje hapo na Ochonjo mpaka sasa? Safari yangu na Ochonjo imekuwa best. Siwezi sema kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya Ochonjo Maidu. Kama kuna kitu mbaya Maidu, hata mimi nilikuwa patia hiyo kitu mbaya. So siwezi mkashifu. Juu kama ni kitu mbaya Maidu, tulidu na yeye. Eh, sawa kitu poa lidu pia tulidu na yeye. Eh. Wache msanii rest in peace. Wasiweke msanii vikwazo. Wakimwacha rest in peace, hata huko jajari atafungulia. Ramogi hiyo kipindi inaitwa Nyakochia. Hiyo production umepanga aje? How was the lobbying to you mimi? Ah, sasa unajua sasa ni pigo kwa sisi wasanii, kwa colleagues, kwa jitu vya kazi naye. Ni pigo kubwa sana. So hatuwezi sema kitu tumepanga. Tunataka tumpumzishe, kutoka hapo ndio tuanze kupanga mipango. Eh. Apoa. Wazi. Kuna unajua Ochonjo? Mimi. Eh. Mimi na mtu. Sitoambie kitu. Anoma sana bro. Kwa kamera. Sawa. Wote. Wewe. Hello. Yes, we are here for Ochonjo's final. By at the National Theatre, this is where it all started, and this is where it all ends. Ochonjo nimejuana na yeye since way back in 2000, akiingia theatre. Tumefanya stage plays, Luo stage plays, tumefanya voiceovers, tumefanya many things. Yes. Imekuwa poa sana. Ochonjo ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri sana, very gentleman. Gentleman ndani malo kabisa. Yes, thank you so much. And all of you, we thank you so much for every help you've given us, be it your prayers, be it financially, be it emotionally. We thank you. God bless you and God bless your mamas. God bless you double, God bless you more.